Ni wiki moja tangu Rais Uhuru Kenyatta aliposaini mswada wa kudhibiti viwango vya riba, katika hatua ambayo ilizima jitihada za wamiliki wa benki kuendelea kutoza ada za juu kwa wanaochukua mikopo. Na huku benki tano zikitangaza kupunguzwa kwa riba kwa mikopo yote mipya, benki ya CFC Stanbic imezipiku na kupunguza kiwango cha riba kwa mikopo yote kwa wateja wake. Afisa mkuu wa CFC Stanbic, Philip Odero, alisema kuwa benki hiyo ilisikia kilio cha wateja wake ambao walilalama kuwa mzigo wa mikopo ya zamani bado ni mkubwa mno. From the spirit of the decision, as it is aligned to the Kenya banking sector's continued commitment to address the fundamental issues that drive up the cost of credit. Chini ya sheria mpya ya marekebisho kwa benki ya mwaka 2015, benki haiwezi kutoza kiwango cha riba zaidi ya 14.5%. As we adopt the new rate, we will adjust our strategies as a bank to ensure that we continue to create value for our customers. Na muda mchache baada ya CFC Stanbic kutoa tangazo hilo, benki ya KCB ilitoa taarifa na kutangaza kuwa imepunguza ada wanayotoza mikopo ya kale. Na sasa Rais Kenyatta alitia saini mswada wa kudhibiti riba baada ya juhudi za kupunguza riba hizo kupitia mazungumzo kugonga mwamba. Mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai anatarajiwa kuchapisha sheria hii katika jarida rasmi la serikali muda wowote na kuwezesha Wakenya kunufaika na viwango nafuu vya riba. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.